Leo usiku kutakuwa na mechi mbili zingine ambazo zitakuwa zinaweza kuchezwa saa 4 juu ya alama, mechi ambayo itakuwa inaweza kuletea moja kwa moja hewani baadaye ule mwendo wa saa 4 hapa Bahari FM. Portugal itakuwa inaweza kupigana dhidi ya Spain. Hawa jamaa wanakutana tena kwa mara nyingine tena. Spain dhidi ya Portugal. Wanapopatana huu mchezo unakuwa ni mtamu kweli kweli hawa wawili. Manake hata ukiangalia katika head to head zao mara ya mwisho walikutana ni mwaka 2025 kwenye UEFA Nations League ambayo iliweza kutoka sare ya 2-2. Lakini vile vile pia mwaka 2002 Portugal ilipigwa na Spain nyumbani kwao kwenye UEFA Nations League, lakini pia katoka sare kule nchini Uhispania. Kwa hivyo mara ya mwisho kwa Portugal kuweza kuipiga Spain ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa ni mwaka 2004 ambapo waliweza kuitandika Spain mabao 1-0. Ya mwisho ambayo tunaikumbuka zaidi pia ilikuwa ni internationals tu mwaka 2010 ambapo Portugal iliweza kuipiga Spain mabao 4-0. Ile ambayo ni maarufu ni mabao 3-3 kwenye FIFA World Cup Russia mwaka 2018 ambapo Cristiano Ronaldo aliweza kupiga hat-trick dhidi ya Uhispania. Wana bahati nao sana. So saizi wanakutana tena, wanakutana katika mazingira ambapo Portugal anasuasua, Portugal haaminiki, Portugal kuna mvurugano ndani ya klabu ama ndani ya timu ya taifa, lakini upande mwingine wa Hispania wamekuja wanikuwa ni wa moto kweli kweli. Yani Ozabayal anakuwa kama Beni Ronaldo wa Brazil. Ukiangalia Lamine Yamal anawaka moto. Ukiangalia Rodri amerudi katika fomu yake ya kawaida. So watu wanaweza kujiuliza, je, midfield ya Spain ambayo ni moto kweli kuotea mbali itaweza kuhimili midfield ile ya Ureno ambayo bado haijaweza kuendelewana makukliki mpaka kufikia sasa? Kitu ambacho naweza kusema kwamba Spain imeweza kupata momentum kuanzia mechi yake ya kwanza ya mchezo alipoweza kucheza na Cape Verde. Saizi Portugal ni kama ambaye ameanza kupata momentum baada ya mechi ya Colombia kuweza kuja huko mbele na Croatia. So saizi wanakuja tena wakiwa na imani. Mimi wanasema tu kwamba hizi ndio stage ambazo wachezaji wakubwa wanaweza kustand out. Hizi ndio stage ambazo utaona kwamba nani ambaye anafaa kuweza kubeba timu. Umeona Lionel Messi akiweza kubeba timu, umeona Kylian Mbappe akiweza kubeba timu, umeona Haaland akiweza kubeba timu, Vinicius Junior ameweza kubeba timu. Je, Cristiano Ronaldo, kina Bernardo Silva, je kina Bruno Fernandes wataweza kubeba na kuacha binafsi kando? Ndio swali ambalo linaweza kuulizwa.